create project nyingine. Kwa mfano asho, mimi naenda create project nyingine na create. Kwa hiyo na project kwanza na project ya pili. Au mimi naenda kumpa rangi project nyingine ili uangalie tofauti ni nini. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ni iko blank, tofauti ya pili nimempa rangi. Kwa hiyo hapa unaweza ku create project nyingine. Baada hujafika kwenye weka rangi, tofauti ya kwanza. Baada ya kuandika hivi, huku ni tumesema huyu panel za huku zote zita control sifa za hawa jamaa. Na hawa jamaa sifa zao zinapatikana endapo ukimtagiwa. Tuanze. Kwa mfano mimi nimeshafungua project yangu. Tuanze kuwa interact na hizi shape au hizi tools. Napenda sana nianzie kwenye shape ambapo ni basics. Mimi nikichagua shape yangu, nikaibonyeza, nikachora hivi shape. Nikisha kuchora, ina maana una select, inakuwa ina active, unaona kama inakuwa weusi, unakuja una draw kwenye project yako. Make sure una draw inaishia kwenye hii sehemu nyeupe. Sehemu nyeusi huku ukikichora kikaingia kwenye sehemu nyeusi hakitaonekana, kwa sababu sisi tunaenda kuonyesha kitu cha namna hichi. Cha kwanza. Kwa hiyo baada ya kuchora ikaja hivi, tumesema hizi project properties za huku zina controliwa na huku. Kwa hiyo baada ya kuchora tumepata window nyingine imekuja hii. Hii ni sawasawa na hii unaiona hapa. Therefore kwa hiyo window hii sifa hizi unazoziona hapa juu hapa ni sawasawa na hizi. Hapa cha kwanza kuna properties. Nikibonyeza hapa kuna project nyingine, na maana kama unaenda kufifia hilo shape lako, ila sisi hatuachumi, tunaenda kulifia, tunarudi hapa mwanzoni hapa. Leave shape properties. Hizi ndio shape properties. Kwa hiyo kama huku width hapo una set width, na hapo una set height yake sasa iweje. Sawa? Kwa hiyo hapa naweza nikaseti width yangu iwe hivi, height iwe hivi. X ya height ina maana urefu upande mmoja uwe hivi na upande mwingine uwe hivi. Hizi tunaziacha zilivyo. Sisi tunakuja hapo. Unaona kama mstari kama mwekundu umekatisha, na hapa umekatisha hapa. Ina maana hii ni fill na hii ni fill. Kwa hiyo hapa kwenye fill amekatisha, anakuambia fill isiwepo. Kwa hiyo sisi tunataka fill iwepo, ina maana ya ndani kabisa tuweke rangi labda. Mimi nikibonyeza hapa, mimi nabonyeza rangi. Kama rangi hapa ipo, nabonyeza hapa, rangi nachagua rangi yoyote. Ukisha ichagua rangi, itakuja kwenye listi hapa. Imekuja hii hapa. Kwa hiyo mimi nachagua rangi, nasema rangi hii hapa iwepo hapa. Kwa hiyo baada ya hapa tunajua stroke ni sehemu inayozunguka nje hii. Kwa hiyo therefore mimi naangalia stroke yangu ni hii, kwa hiyo ndio sawa na hii. Naibonyeza hapa. Kwa hiyo stroke, kwa hiyo hapa ni sawa na hapa. Kwa hiyo naweza nikabonyeza sehemu yote. Nikasema stroke iwe njano labda. Iwe njano. Baada ya kuwa njano, nataka stroke hii iwe na size fulani. Nakuja nabonyeza hapa, unakabonyeza aka. Ni sawa na aka. Kwa mimi nikiincrease hapa, unaona stroke inabadilika. Nikiincrease kwa mfano hapa, stroke inabadilika. Nikiincrease inabadilika, unaona kabisa inabadilika. Labda nibadilishe rangi uone stroke inavyokuwa. Kwa hiyo stroke imeongezeka hapa. Kwa hiyo hapa
Kwa hiyo stroke unaweza ukaiwekea gradient, nikabonyeza hapa, au ukaiwekea hapa kutoka kwenye, kwa mfano nikaiwekea gradient. Nikibonyeza gradient hapa, inaenda kunaambia nichague rangi. Hapa rangi labda gradient yenyewe utajifunza. Labda gradient hapa iwe njano, hapa iwe njano, alafu huku mwisho na hapa nabonyeza huku iwe ya blue, Kwa hiyo unaangalia kama gradient imetofautiana kwenye shape letu hii. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nakata hapa, nabaki na hapa. Kwa hiyo baada ya kuchora shape langu hili, nataka ni remove. Ina maana nakuja kwenye selection tool hapa. Cha kwanza kabisa naibonyeza. Kwa hiyo hapa naweza nikaibeba, nikaihold, nikaibeba sehemu yoyote. Muda mwingine unaweza ukakuta haina control hizi za control shape hii. Hapo unaibeba kabisa, hujajua kama umeicontrol au umeiselect. Kwa hiyo hapa ukija hapa anakuambia show transform control. Kwa mimi naibonyeza hapa show transform control, naibeba hivi. Kwa hiyo hapa naweza nikachora shape jingine. Kwa hiyo ukiwa unachora changes zote una save. Kwa hiyo mimi naenda tena kuchora shape nyingine. Shape naichora. Nitaichora hivi kwa sababu nilikuwa nimesha-set, itakuja kama vile na rangi ya kitu chake. Kwa hiyo mimi hapa nataka nibadilishe rangi, nabadilisha hapa au hapo juu ndipo kuonyesha. Nabadilisha, naweka nyeusi, na hii stroke naitoa. Baada hapa nakata hizi na iselect kwenye quick selection tool kwa kwanza. Hii naweza nikaimove hivi. Baada hapa haya mashape, hizi ni shape kwenye Adobe Photoshop. Cha kwanza tunaanza lengo la tutorial hii ni kutaka kuwasaidia yule anayeanza kabisa, beginners. Kwa hiyo shape nimeichora. Naweza nikatafuta shape nyingine, nikaichora hapa. Ni yale ukishajua properties za shape zinakuaje. Kwa hiyo unaweza ukachora shape yako, properties zake zinakuaje. Kwa hiyo natafuta shape nyingine. Kwa hiyo kumbuka tulivyokuwa tunachora mstari, unaona kama shape hii nikichora hivi inakuwa tofauti. Nikichora kwa mfano shape hii inakuwa hivi. Nikitaka niifute na iselect na delete kutoka kwenye keyboard na delete. Kwa mfano mimi naenda kuchora haya maumbo, narudia kwenye shape langu hili ambayo ni ellipse tool. Nikichora hivi unaona inakuja ni shape tofauti. Ambapo shape hii inaonekana kama imepinda. Ili isipinde, mimi na shift, na maana unabonyeza kwenye keyboard shift, alafu unachora. Kwa hiyo hii itakuja hapa zamani nimeachia kabla ya kumaliza kuchora. Kwa hiyo narudia shape na shift, alafu nachora. Kwa hiyo nikimaliza linakuwa shape langu linakuwa hivi. Langu linakuwa shape langu nimechagua.
nimechagua rangi hivi. Baada nakata hapa. Kwa nikisema stroke niitoe, naitoa stroke. Na naiselect kwa hapa, naweza nikamove hivi. Kwa baada hapo mimi nafuta. Hizi ni shape. Hizi zilikuwa ni shape. Kwa unaweza kumove kwa kutumia shift arrow au move arrow au left hizi arrow kutoka kwenye keyboard. Asante na karibu kwenye tutorial inayofuata.